Shalom, shalom. Ni wakati mzuri ya Mungu. Tunamshukuru Mungu kutupatia wakati na tunabariki jina yake ibarikiwe sana na jina yake pewa sifa. Kwa hii muda anatupatia because bila yeye Mungu kama hatuipate muda. So tunashukuru sana kwa yeye Mwenyezi Mungu. Tunasema asante sana kwa kutupatia tena hii wakati, na hiyo ni wakati mzuri. Kuna message moja mzuri ile Mungu anatayarisha juu yangu na wewe huko unanifuata, mara nyingine huko unanifuata live right now, wala utanifuata kwa muda yoyote. Na hii ni sauti ya Mungu. Hii ni chakula cha Mungu because unaweza kuwa unapitia kwa mashida, mara nyingine huko katikati ya boka, mara nyingine huko katikati ya magonjwa, huko katikati ya maproblemu, naona mimi sitaweza mimi mwenyewe nini. Njoo kwa maana Mungu anatarisha tena chakula, anapenda kunitumikisha ile niseme sauti yake. Najua utaenda kubarikiwa sana for short ile wiko. Utaenda kubarikiwa sana kwa hii message tena. Mungu anapenda kutuambia mimi na wewe twende tuijue tena. Utabarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Ni Mungu anatupenda sana, Mungu anakupenda sana. Njoo anakuchofesha karibu. Anapenda ushikie sauti yake because anajua muda jinsi iko. Unaweza kupotea because ni bia mingi vya kushikia, ni bia mingi vya kona. So bile vyote vya kushikia vya kona vinaweza kukutosha kwa mapenzi ya Mungu. Njoo kwa maana kwa upendo ya Mungu anaendelea kukuchofesha karibu ile ushikie sauti yake. Ushikie kama yeye anasema nini because ni yeye alikumba kwa mfano wake. Alibamba kazi akasema na sasa acha niumbe mtu kwa mfano wangu. Kwa gisi alibamba kazi akakuumba kwa mfano wake. Njoo kwa maana anazidi kukombanisha kufanya nguvu yake yote kukuchofisha karibu because anajua vya dunia mnakuwa bintu vya mingi bile binaweza kukupoteza, bile binaweza kukutosha kwa mapenzi yake. Njoo kwa maana na yeye anazidi kukombanisha ile kukuchofisha karibu na sauti yake, ashipende upotee. So tunashukuru sana. Kama huku unanifuata live ubarikiwe sana, au kama utanifuata kwa muda yoyote ubarikiwe sana. Hii ni sauti ya Mungu. Wakati yote napenda kusema ukweli kama gisi kitabu cha Jacques kinasema, John 8:2, kitabu cha Jacques Witrande kinasema, utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Ukishindwa kujua ukweli unakuwa mtumwa wa dunia, na ukiwa mtumwa wa dunia ni vibaya sana. Dunia itakubeba mbaya, so lazima unakuwa mtumwa wa Mungu, na ile ni vizuri sana. So wakati yote napasha unajua ukweli, na ukweli unakuweka huru. Ukweli unaweka maisha yako sasa ujishikie huku huru. Why? Because unajua ukweli. Na ukishindwa kujua ukweli wa Mungu, huyu asema unakuwa mtumwa wa dhambi, unakuwa mtumwa wa dunia. Kwa lakini Mungu ashipende ukuwe mtumwa wa dunia. Anapenda ukuwe mtumwa wake, wa kusikia sauti yake, wa kusikia message yake. Njoo kwa maana Mungu anatarisha wakati. Basi lazima tutaenda kushikia mimbo mbili. Tutaenda kuomba because tuko na muda haina mrefu sana kwa, lakini najua utaenda kubarikiwa sana kupitia jina la Yesu Kristo mwenye alikuokoa. Yesu akatoa, akakufa, akasulubiwa jua kusema wewe ukuyepo majima, ukuyepo mjima. So kwa gisi Mungu alikuokoa jana, kwa gisi Mungu alikuokoa sengine ile mwaka ilipita, ile juma ilipita, ile siku ilipita. Sengine ulikuwa kwenye magonjwa, ulikuwa kwenye problem, ulikuwa kwenye bintu bya mingi, ukasema hapa kunaisha, ukakata tamaa. So kwa gisi alikuokoa kesho, wala alikuokoa ile mwaka inapita, njoo tena na leo anasema ataenda kukuokoa. Kwa gisi alikushindia, gisi alikukombania ile mashiku inapita, anasema hapa atakukombania zaidi hata gisi alikukombania. Yeye ni Mungu, anaweza yote. Hakuna kile anashindwa. Ego capable. Basi acha twende tuombe, tuache wakati tumupresente yeye, tumwambie yeye aonekanike, shie tuonekanike bantu babule. Fasho yote unaweza kuya, malengine huko unatembea, malengine huko mkiche unaikala, malengine huko unakuria. Hii ni sauti ya Mungu. Na wakati wote sauti ya Mungu inakuya, kuna kitu fulani kile inakuya, kina kitu fulani napenda itengeneze ndani ya maisha yako, ndani ya nyumba yako, ndani ya kutembea kwako, kusema kwako, kuona kwako. Ni Mungu peke yake ndio anaweza kutengeneza, sio mwanadamu. Ndio kwa maana wakati wote Mungu anapenda kusumbulia na wewe. Anapenda kuonesha gisi unaweza kutembea, gisi unaweza kusema, gisi unaweza kuishi, gisi unaweza kuikala, gisi unaweza kutumika. So ni wakati ya Mungu
Pay attention kwa sauti ya Mungu na yua sana utaenda kubarikiwa sana kupitia jina la Yesu Kristo. Basi acha tuombe, acha tumupresente wakati tuiache tena ndani ya mikono yake. Unaweza kufunga mencho pale wiko ile tu kunenda kumuita yeye mawejana ngila yeye chirobo cha makanda, ataenda kuonekana, ataenda kushindia, ataenda kuproteger. Basi tuombe katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa bafalme bote, we Mungu wa Elijah, we Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, Baba yangu nakuya kwako tena kwa hii wakati pamoja na bale bote beko nanifuata au batanifuata. Baba yangu utusamee kwa yote tunaweza kuya tunafanya, tunaweza kuwa tunatambuka Baba. Kwa maana sauti yako inasema kwenye dunia hakuna mtu mzuri, ile mtu mzuri mpaka wewe Mungu. Baba yangu wakati kama hii tunausha na damu yako, ututakase tena Mungu. Niko mbele yako Baba. Napenda kusema sauti yako, kwa lakini acha mie nipotee. Wewe wende uonekane Baba. Na ule wote kunanifuata au atanifuata kwa masaa yote, mimi naita damu yako juu ya maisha yake. Naita damu yako yende muprotege, yende mushindie, yende mukombanie katika jina yako Yesu Kristo. Sauti yako Baba acha ilete kibali, ilete mwangaza mbele ya maisha ya wote. Unatenda kushikia sauti yako. Acha imubariki, acha imuprotege, acha imushindie kupitia jina yako Yesu Kristo. Naenda kombea ule kunanyishikia, ule kunanifuata hapa sasa, uzidi kumubariki, uzidi kumuprotege. Damu yako Yesu ikuye juu ya maisha yake, vyote vya dunia, magonjwa yote ishimuone, akuye ndani ya damu yako, aishi ndani ya damu yako, alale ndani ya damu yako, alamuke ndani ya damu yako Yesu. Umufinike, umuprotege, umukombanie vita yote ya dunia. Ile yeye mwenyewe hawezi, kwa lakini we Mungu ulionekana katikati ya moto. Wende uonekane katikati ya nyumba yake, katikati ya watoto yake, katikati ya bwana yake, katikati ya kazi yake ya mikono. Umubariki, umushindie, na hii sauti yako ikunenda kuya izidi kumubariki, izidi kumuprotege, izidi kumushindia katika jina yako Yesu Kristo. Naomba na kusema amen. Ubarikiwe sana katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati mzuri hii Mungu anatupatia. Mungu anatupenda sana, Mungu anakupenda sana. Kukupatia muda tena kama hii ni Mungu wa upendo, na upendo wako unatosha sana. Ndio kwa maana nikupatia hii wakati wa mimi na wewe twende tushikie sauti, na hiyo utabarikiwa sana. Mungu atenda kukombania, hakuna vita ile anashindwa. Anasema kwa gisa alikukombania ile mashiku inapita, anasema na leo atakukombania zaidi. Kwa gisa alikuprotege, kwa gisa alikushindia, kwa gisa alikutosha kumabintu bila au kwanza kuwazia, anasema na leo ataonekana. Hata bushiku bwa leo anasema hawezi kukuacha, atakukombania. Anasema kwa gisa alikukombania jana, na leo asubuhi hawezi kukuachilia. Hakuna chochote kitakuya upande wako, because ye Mungu unalikuumba eko upande wako. Hakuna chochote kinaweza kuona, because damu yake ya Yesu ile limwangika kwa dunia mzima, itaenda kukufinika, itafinika watoto yako, itafinika maisha yako, eko upande wako. Kwa gisa alikushindiaka, na leo atakushindia zaidi. Hata sasa ataenda kukushindia zaidi. Ni Mungu mzuri. Oh Yesu. Basi hata tushikie mwimbo ya Mungu. Oh Yesu. Father, we thank you, Jesus Christ. We thank you because you are God. Nothing is impossible, King of glory. It's your time, Mungu wa Elijah. Tunakuita tena Baba kwa hii wakati. Tunaikabidhi ndani ya mikono yako. Tunasema uonekana. Uonekania ule mama, umushindie, umuprotege. Uonekania ule baba, wende umpachie kila nasafuta Mungu. Uonekania ule dada, we ni Mungu ulimuumba kwa mfano wako Baba. Tawala kwenye maisha yake, tawala kwa kusema kwake Yesu Kristo. Uonekania ule Baba, anashindwa vya kufanya, anashindwa kwa kwenda, kwa lakini nakuita we Yesu. Umuonekanie Yesu, umpachie mawazo mizuri. Umuonekanie Yesu, umushindie, umukombanie ile vita. Anashindwa peke yake. Kombania ule mama, wende umushindie ule mama anaikala pale. Umushindie Yesu,
ule baba anekala pale anashindwa peke yake, mkono yake anakuwa mfupi, kwa lakini yako ni mrefu. Wendo muprotege tena, wendo mukombanie tena. Tuma basoda bako, damu yako Yesu ikuye juu ya maisha yake. Oh Jesus, barikiwe sana. God is about to fight for you. Mungu anaingia kati ya ile vita yako. Anasema hawezi kukombana wewe mwenyewe. Eku katikati ya ile vita, eku katikati ya ile problemu yako, eku katikati ya ile station huku unapitia. Mungu mwenyewe eku capable, anaingilia katikati ya ile mambo yako, anaingilia katikati ya ile magonjwa yako, anaingilia katikati ya ile problemu yako. Anasema eku nenda kusaidia, anasema eku nenda kukombania tena. Hauna wewe mwenyewe, banaweza kuona uko mwenyewe, kwa lakini mwenye alikumba anachika sasa. Anasema eku pamoja na wewe, eku nenda kukombania vita yote, eku nenda kuangusha baenemi bote, eku capable ya kwenda kukombania. Anaingia katikati ya vita yako, katikati ya nyumba yako, katikati ya batoto yako, katikati ya bwana yako, katikati ya kazi yako. Anaingia upande ule, anapenda kupiganie. Aliambia watoto wa Israeli, akamwambia Moizi, ambia watoto wa Israeli bashitenki, bashikue disle, bashende kokote, acha bashimame imara, bashifunge menchu wala bashilale, baone gisi mie Mungu ni kunenda kubakombania leo. Na we mama, na we baba, na we muyomba sangaji mtoto nani, na kwambia shimama imara kwa ile problemu kunapitia, kwa ile station kunapitia. Anasema shimama imara, hapana kutenka, hapana kuya na boka. Shetani analeta boka, anapenda kutosha kwa mapenzi ya Mungu. Asa Mungu mwenye alikumba anasema shimama imara, hapana kushikia boka. Uone gisi na kukombania ile vita, uone gisi na kutetea, uone gisi na kuprotege, uone gisi na kuficha ndani ya damu yake. Shimama imara. Fear not. Asema fear not is able. Our God is able. God bless you. Wakati mzuri tukunaenda kushikia kichwa chetu kinasema nini. Wakati yote lazima unashikia sauti ya Mungu. Kichwa kia mahubiri kinasema nini? Because kichwa ndio inakuya vesemo ya mnene. Mungu anasema nini? Oh Jesus. Father, we thank you, Jesus Christ. Oh yes. Jesus, it's your time, King of glory. We call you Jesus Christ. We call you Emmanuel. We call you Ebenezer, Mungu pamoja nasi. Father, we call you. We call you in that situation. Kwa ile problem tunakuita Yesu. Tunasema onekana tena, kwa maana ni wakati yako. Dunia mzima iko ndani ya mikono yako. Makona yote ya dunia iko ndani ya mikono yako. Tunakuita Yesu kwa ile problem, kwa ile station, kwa ile machozi, kwa ile huzuni, kwa ile maumivu, kwa ile boka. We call you Jesus. Wende ujoneshe tena, shimama tena Yesu, katikati ya ile problem, katikati ya ile magonjwa, katikati ya ile shida, katikati ya ile maumivu. We call you Jesus Christ, mtoto wa kwanza kwa dunia mzima. Jesus Christ, Son of the living God. Father, we call you, we call you, we call you Jesus. Onekana tena, wende umushindie tena, wende umuprotege tena, wende umukombanie, wende umutoshe mwa ile bintu, umutoshe mwa ile station, umutoshe mwa ile problem, umutoshe mwa ile huzuni. Wende umsaidie Yesu. Ni wakati yako Yesu. Tunakuita Emmanuel, Mungu pamoja naye. Wende umuokoe ule mama, wende umuokoe ule baba, wende umsaidie baba, saidia ule kiana, saidia ule mtoto. Wende umsaidie baba, umufiche kwa damu yako, umufiche kwa damu yako. Ficha maisha yake, ficha kutembea kwake, ficha mawazo yake, katika jina la Yesu Kristo. Oh Jesus. Father, we thank you. We thank you. We worship you. We worship you, Jesus Christ. Thank you, Emmanuel. You are God. Father, nothing is impossible.
Kichwa chetu, Mungu anatayarisha chakula kizuri. Hii kitu kinakuya kwangu, kinakuya kwako. Hii message ya Mungu inakuya kwangu na inakuya kwa wewe huku naenda kunifuata hapa sasa. Hii message inakuya kwangu na inakuya kwako, kwa pote pale huko unanifuata wala pote pale utanifuata. Hii sauti inakuya kwangu na inakuya kwako. Hii question inakuya kwangu na inakuya kwako. Mungu pa kusema lete kintu, anajua kina maana fulani. Najua utabarikiwa sana. Mungu ashipende upotee. Mungu anaona ni bia mingi binakuya, tena ni bia mingi bitakuya. Na bile biku nakuya biku napenda kupoteza. Ndio kwa maana Yesu anasema kwenye kitabu kia John 10:10, Jean 10:10, anasema mwizi anakuya juu ya kuiba, kuua na kuhalabisha. Kwa lakini Yesu mtoto wa kwanza kwenye ulimwengu mzima, the firstborn Jesus Christ, anakuya juu ya kukupatia maisha. Anakuya juu ya kukuprotege. Na ile maisha anakuwa kupatia maisha ya milele, maisha ya sho mwisho. Hata kama unakufa utaishi tena. Ndio gisa anakuya Yesu. Kwa lakini shetani anakuwa juu ya kuiba, kuua na kuhalabisha bintu tatu. Kwa lakini Yesu anakuwa juu upate uzima. Na ule uzima wa milele, uzima wa sho mwisho. Yesu anakuya juu upate solution. Na ile solution ya sho mwisho. Oh, God bless you. Barikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. May God bless you. May God bless you. Whichever place you are, whichever place you are watching me, whichever place you are following me, may God bless you. Mungu akubariki, Mungu akushindie, Mungu akukombanie vita yote. Because wewe mwenyewe hauwezi kulikombania. Acha Mungu akuprotege, akufiche kwa damu yake. Hakuna kitu kinaweza kukuona kama uko ndani ya damu ya Yesu. Hakuna kitu hata kimoya. Acha kikuwe na nguvu ya jia kiwezo kuona, because you are in the blood of Jesus Christ. Uko ndani ya damu ya Yesu. Maisha yako, nyumba yako, kizazi yako, familia yako ikikuwa ndani ya damu ya Yesu, hakuna mtu wote, hakuna magonjwa ile naweza kuya ikupate, because uko ndani ya damu ya Yesu. So lazima unakuwa ndani ya damu ya Yesu. Na damu ya Yesu inakuwa juu ya maisha yako, juu ya nyumba yako, njoo protection. Kote kulo utaenda, hata kama kunakuwa bantu banalifunga mabintu pampua na banasema ile ni protection. Hakuna kintu kinapita nguvu, kinapita jina la Yesu. Jina la Yesu njoo protection ya kulifunga pampua. Jina la Yesu njoo protection ya kutembea nayo. Hakuna kintu kwenye chini ya dunia kile kina nguvu kupita jina la Yesu. Ndio kwa maana Mungu peke yake aligusa jina la Yesu akaweka mo solution, na akasema wote atakuwa na problem akienda kutambuka anataya kwa jina la Yesu, solution itaonekana. So hakuna kitu kwenye ulimwengu mzima kinapita jina la Yesu. So protection ni jina la Yesu. Njoo protection, hakuna kingine. Oh Jesus. Kichwa chetu kinasema, kichwa chetu kia sasa hivi, kwa wewe huku unanifuata wala wewe huku unanishikia, kichwa chetu wala thimo yetu inasema our thimo inasema, where do you build the house of God? Njoo kichwa chetu, where do you build the house of God? Where do you build the house of God? Ni wapi pale unajenga nyumba ya Bwana? Njoo kichwa chetu wala thimo yetu ya hii Mungu analeta kwangu na analeta kwako. Hii ni question Mungu eko naniuliza mie, eko nakuuliza na wewe pale unaikala, pale unashimama, pale unatembea, pale unalala.
Mungu eku na kuuliza wewe, ananiuliza na mie. Anasema where do you build the house of God? Njoo kichwa chetu. Ni Mungu eku na kuuliza. Anasema unamujengea nyumba yake wapi? Unamujengea fasi yake yeye kuya kupumuzika. Unamujengea wapi? God is asking me and you, by this time, where do you build his house? Where do you build his temple? Unajenga wapi? Pale unamujengea fasi, wala pale unatarisha fashi yake ya kusema kama anakuya sasa anaweza kuingia na kupumuzika. Unamujengea wapi? Sijue kuna unamujengea fasi. Tukienda kusoma kwenye kitabu kia tukisoma kwenye kitabu kia John Hallelujah. Oh Jesus. Father, we thank you. Thank you because you are God. Tunaenda kusoma kwenye kitabu kia Jean wa kwanza, 1 John. We thank you Jesus. Your name is Jesus. Oh my Jesus. Tunaenda kusoma mkitabu kia Jean wa kwanza, 1 John. Ukisoma pale tu Mungu anauliza, anasema unamujengea nyumba mahali gani? Fashikani ile unamujengea nyumba. Fashikani ile unatayarisha ya kusema kama anakuya atapumuzikia hapa. Kama anakuya atengiriria wapi? Atengiria hapa. So Mungu anakuuliza kwa hii wakati, fashi yote ile wiko, ukuyo unatembea, ukuyo unalala, kyote kile unafanya, Mungu anauliza ya kusema ni fashikani pale unamujengea nyumba yake, pale unamujengea tempo yake ya yeye kuya kuingia kupumuzika, ni wapi? Tukisoma ndani ya kitabu kia 1 John 2, tunaenda kusoma pa 17 ule mstari wa 17. Inasema and the world is passing away. Nashikia asema na dunia ikunapita. Sauti ya Mungu haiseme kama dunia ikunabakia milele na milele, ikunajama. Inasema and the world is passing away. Seke dunia ikunapita. Aiseme dunia ikunashimama. Inasema and the world is passing away. Sasa Mungu anakuuliza, ni fashikani pale unamujengea nyumba yake. Pale kama anakuya anaweza kupumuzika. Anaweza kuya anaingia anasema yes, mtoto yangu kweli anafanya kazi. Mtumishi wangu kweli anafanya kazi. Kweli kwa gisi mimi muumba kwa mfano wangu. Kwa gisi mimi bamba kazi nikamuumba. Kweli mtoto yangu anafanya kazi. Hii ndio mahali ile naweza kupumuzikia. Hii ndio mahali naweza kuikala. Hii ndio nyumba naweza kuikala. Hii ndio tempo. Hii ndio fashi naweza kupumuzikia. Kweli Mungu eko nakuuliza, ni fashi kani pale unamujengea nyumba? Kama nakuya hata sasa eku kapable ya kuingia na kwenda kupumuzika. Eku nakuuliza we mama, eku nakuuliza we baba, eku nakuuliza we muyomba, we mtoto, we kiana. Asema ni fashikani pale unamujengea nyumba. Akikuya hapa sasa anaweza kufurahi. Akikuya hapa sasa anaweza kupumuzika. Eku nakuuliza, ni wapi pale unamujengea nyumba? Where do you build the house of God? Where do you build the temple of God? Akikuya right now anaweza kuingia na kwenda kupumuzika. Ni wapi pale unamujengea fasi ya yeye kuingia, ya yeye kwenda kupumuzika? Oh Jesus, Father, we thank you. We thank you for your word. We thank you for your theme.
because wewe ni Mungu mzuri. Mungu anakupenda sana. Ndio kwa maana nakuuliza hii kitu. Anapenda kama uyatarisha fashi, uanze kutarisha ile fashi ya kusema kama nakuya, apate fashi ya yeye kupumuzikia, apate fashi ya yeye kuingia. Kama ukuye sasa kutarisha, hii ni wakati anakukumbusha mimi na wewe tuanze kutarisha fashi. Akusema akikuya hata leo, hata sasa, apate fashi ya yeye kuingia na kupumuzika. Asema, and the world is passing away. Na dunia iko napita. And the last of it. But he who does the will of God abides forever. Anasema na kila kitu kyote kiku ndani ya dunia kiku napita. Mepaka ule kunafanya mapenzi yake. Mepaka ule kunashikia sauti yake. Anashikia gisi Mungu anasema na anatenda. Anashikia gisi Mungu asema afanya, anafanya. Hapana kufanya shifanye. Ule atistapita, atabakia milele na milele. Abide forever. Oh my God. And the world is passing away. And the last of it. Kila kitu kyote kitapita. Ule kunafanya mapenzi yake hawezi kupita. Sauti ya Mungu inasema kyote hiki unaona leo mdunia, vyote bila unaona biku karibu na wewe, unaona gari, unaona vyakula, frigo nini, asema vyote vitapita. Sauti yake haiwezi kupita. So ukishimama ndani ya sauti yake, ukishimama ndani ya kazi yake, ukishimama ndani ya kufanya mapenzi yake, hauwezi kupita because vyote vitapita. Sauti yake haitapita hata siku moja. Vyote bila unaona leo binaonekana vizuri, kazi iko mzuri, makuta iko mzuri kubalula, makuta iko mzuri kuona, magari iko mzuri kuya nayo kutembesha, bya kuvala, bya kulipenta, vyote unaona biku bya sukari, biku bya butamu. Asema ni bya muda mfupi, na anasema vizuri dunia iko napita. Na kama dunia inapita, kinini kile kitabakia kwenye dunia? Gari kwenye dunia, makute kwenye dunia, banki kwenye dunia, vyote mafrigo, vyakula vya kuuza biku kwenye dunia. Na anasema and the world is passing away. Sasa dunia kama inapita leo, unyambie kinini kitabakia kwenye dunia? Na we kama uko kwenye dunia, na we utapita, hawezi kubakia. Kama unafanya mapenzi yake, kama unashimama ndani ya sauti yake, na kwambia dada, na kwambia muyomba, mama, baba, nani, hawezi kupita because sauti yake haiwezi kupita. Vyote vile unaona leo bitapita. Kichwa chetu kinatuambia ni wapi pale unamujengea nyumba Bwana? Ni wapi pale unamutarishia nyumba Bwana? Na huyu Bwana sio Bwana yako ule sengine muku naye mnyumba, ule sengine muku naye na batoto. Huyu Bwana anapita babwana bote. Huyu ni shefu yulu ya babwana bote, yulu ya bashefu bote. Na huyu ni Mungu mfalme wa mfalme. Anakuuliza, anasema ni wapi pale unamutengenezea fashi? Kama anakuya leo, atakuya kapable ya kuingia. Akiingia atasema yes, mtoto yangu anatumika kazi, mtoto yangu anafanya mapenzi yangu, kyote kile mimi nilisema natimiza. Anakuuliza ni wapi pale unamujengea nyumba, pale unatarisha mahali fulani. Akikuya anaweza kuikala, akikuya anaweza kupumuzika, akikuya anaweza kupata mulango, akikuya anaweza kupata maji ya kunywa, akikuya anaweza kupata kiakulia, akikuya anaweza kufurahi. Ni wapi pale unamutengenezea ile fashi? Unatengeneza wapi ile nyumba? Ndani yayo muku je, iku naonekana je, iku mahali kani? Oh Yesu, Yesu, oh my Jesus Christ, King of glory. And the world is passing away, and the last of it, but he who does
The will of God abide forever. Me ule kunafanya mapenzi yake, ule anashimama ndani ya sauti yake, ule anatembea ndani ya mapenzi yake, ule anafanya kila anasema huwezi kupita. Ukishimama ndani yake, hata kuna kuya magonjwa, hata kuna kuya krizi, hata kuna kuya mpepo, kuna kuya nini, haiwezi kukutosha pale wiko, because wewe sio wa dunia, wewe ni wake ye Mungu. Asema vyote vitapita, me sauti yake haitapita. Ukikuya wa dunia utapita, ukikuwa wa Mungu hawezi kupita. God bless you. Nashimamia pa hii kintu sana. Why? Because Biblia kitabu cha Jaki kinasema utajua ukweli na ukweli utakupanga huru. Ukishindwa kujua ukweli unakuya mtumwa wa dunia. Ukishindwa kujua ukweli unakuya mtumwa wa dhambi. Ukishindwa kujua ukweli unakuwa mtu tangaika. Utakuwa na maproblem mingi, utakuwa na mashida mingi. Why? Because unashindwa kujua ukweli. Me ukijua ukweli, ukishimama ndani ya kitabu cha Jean kinasema utajua ukweli na ukweli utapanga maisha yako ikuye huru. Utamjua ye Mungu na ye Mungu atapanga maisha yako ikuwe huru, because unamjua, because unashimama ndani yake. Busiku unamjua. Oh my God. Ubarikiwe sana. May God bless you. Hii sauti kubariki, hii sauti kuprotege na ikubadilishe. Ukishimama ndani yake, hata kuna kuya upepo wa je, hata kuna kuya magonjwa wanaitwa majina ya je, hata hii kuna nguvu ya je. Najua ina na nguvu kuliko jina la Yesu. Jina la Yesu ndio dawa ya madawa yote. Hakuna dawa itakuyakako, hakuna jina yengine itakuyakako ipite nguvu ya jina la Yesu. Jina la Yesu inabeba manguvu yote, inabeba madawa yote, inabeba mapuisansi yote. Kyote kile utasafuta utakipata ndani ya jina la Yesu. Ukisafuta kupona iko ndani ya jina la Yesu. Ukisafuta kusonga mbele kuko ndani ya jina la Yesu. I bless you, Jesus Christ. Oh my good God, King of glory, Jehovah God. Bariki ule kunafuata sauti yako. Baba yangu, wendo msaidie, wendo muprotege. Najua peke yake anapima kwa nguvu yake anashindwa. Anapima kwa mawazo yake anashindwa. Na yu anapenda kubeba kile kintu, kwa lakini mkono yake inakuya mfupi. Anapenda kufika pale, mkono yake ifike, kwa lakini yako yende ifike. Baba, wendo musaidie tena Yesu, wendo mkumbuke tena, wendo musamehe kwa dhambi yake yote, umutoshe kwa bintu vya dunia. Baba, mkono yake inakuya mfupi, yako mkono sio mfupi. Mfalme, uonekana tena kwa hii wakati, umuonekanie tena Yesu, umushindie tena Yesu, umupikanie ile vita. Tosha ile magonjwa mbele yake, tosha ile problemu ndani ya nyumba yake. Wende tena umuokoe Yesu. Shuka katikati ya maisha yake. Yesu nakuita tena. Oh Yesu, onekana katikati ya problemu yake. Onekana ndani ya ule dada, onekana kwa ule mama Yesu. Oh Yesu, onekana Jesus Christ. It's your time Jesus Christ. Wende muonekanie, wendo muguse, wendo maliza ile shida, maliza ile problem, maliza ile matatizo, maliza ile kilio, maliza ile huzuni kwa ule mama anekala na dibamba kulichafu. Wendo msaidie, wendo mtoshe mkono kulichafu, wendo msaidie Baba, wendo mpachie ncheko, anapoteza ncheko, wendo mpachie ncheko. Oh Jesus Christ, and God bless you. Oh Jesus. And the world is passing away. Sasa ndugu yangu mpendwa, acha nikwambie, wewe unapenda dunia, wewe unapenda pesa sana, wewe unapenda kampani sana, wewe unapenda vya dunia sana. Sasa sauti ya Mungu inatuambia mwa kitabu cha Isaya wa kwanza
dead set. Inatuambia and the world is passing away. Sasa unyambie pale unatembea huku mdunia. Kama dunia leo sasa hivi inapita na wewe huku wa dunia, unyambie kinini kile kitabakia? Utabakia unashimama wapi? Sasa ndio kwa maana Mungu anakuambia hapa sasa, anapenda ushimame ndani ya sauti yake. Anapenda ushimame ndani yake. Because anasema and the world is passing away. Na kyote kiako mdunia kikunapita. Sasa utabakia wapi? Ndio kwa maana Mungu anapenda ashipende upite. Mungu anakupenda. Mungu upendo wake unatosha sana. Ndio kwa maana unalala unalamuka. Unaenda kukazi unarudia. Unaenda pamwendo wapi? Acha nikwambie ndugu yangu mpendo, huku kwenye dunia kuna kwa bintu vya mingi. Kuna kuya magonjwa, kuna kuwa mavita ya mingi. Sasa ile bintu vya mingi, bila vinakuzungulusha kichwa, bila vinakuwekesha mkono kulichafu, ndio wakati wewe kumkabidhi Mungu. Umwachie Mungu ile problemu yako, umwachie Mungu ile kilio chako, ile mateso yako mwachie Mungu. Anaweza yote, hakuna kila anashindwa. Anasema ndani ya kitabu cha Matthew 11:28, anasema mwe bale munalemewa, mwe bale mko na mateso, muna bamba kumachafu, mwe bale mko na problem. Anasema come to me. Anakuita. Anasema come to me. Anasema I'm able to finish your problem. I'm able to fix your problem. I'm able to give you solution. I'm able kukupatia tena ncheko. I'm able kukupanguza machozi. Anasema we ule kuna shida, we ule kuna magonjwa, we ule dunia na kusumbua, njoo bantu bale Mungu anapenda, njoo bantu bale Yesu anapenda, njoo magonjwa ile Yesu anatumikia hapo. Anakuita kama, anapenda uite kwa jina yake, umupresente ile shida yako, umupresente ile problemu yako, eko capable kwenda kuimaliza. Hakuna kitu kwenye dunia kile kinaweza kushimamisha kazi ya Mungu. Kile kinaweza kumshimamisha Mungu. Hakuna na gita kuyaka. Kazi ya Mungu itaendelea milele na milele. Ni kazi tuliipata. Na yeye mwenyewe akatuonesha kama hii ndio njia napenda mtembee hemo. Hivi ndio napenda mfanye. Hakuna kitu chini ya dunia kile kinaweza kushimamisha kazi yake. Akita kuyaka kwa tashiku moya, kazi yake inaendelea. Bushiku najua yeni Mungu ashilale juu ya maisha yako, juu ya problemu yako, juu ya mateso yako. Ashilale kuna komana bushiku najua. Oh Jesus. Jesus Christ. Father, we thank you. Thank you, Jesus. Oh, my Jesus Christ. My provider, my healer, my redeemer. Oh, my good fighter. Father, we call you. Your name is Jesus Christ. Your name is Emmanuel. Emmanuel, God, the God with us. Weni Mungu pamoja nasi. Weni Mungu pamoja nasi Baba. Tunakuita tena kwa hii wakati. Tunahitaji msaada wako Baba. Najua ule mama, najua ule baba aliona kama anaweza kukombana ile vita yeye mwenyewe. Aliona kama anaweza kupita mwa ile problemu yeye mwenyewe. Kwa lakini mimi najua anashindwa. Napenda Yesu muonekanie. Napenda Yesu mukombanie. Napenda ujitukuze kwake. Napenda ukombane kwa ile problemu yake. Napenda uimalize. Napenda uitatule. Kwa maana wewe una nguvu na mipango mingi juu ya maisha yake. Jesus. Jesus, we call you. We call you Jesus. It's your time, Jesus Christ. Hakuna mwingine anaweza kutuokoa. Nobody can fight for us. Only you, Jesus Christ. Father, we call you. We need you. Tunasikia sauti yako unasema, nifasi kani ile baba wanakujengea nyumba yako. Fasi yawe kupumuzika. Fasi yawe kuya kuingia. Najua Mungu eko nakuuliza hapa sasa. Anapenda umuoneshe fasi hilo na mutayarishia.
ni mahali kanilo natayarisha fashi ya kama nakuya tengia pumuzike, ya kama nakuya tafurahi, ya kama nakuya naweza kuikala. Kuna kuuliza fashi yote ile wiko ikuye pote pale kunafuata sauti ya Mungu, na yuwa ni Mungu kuna kuuliza ni fashi kanipalo na mujengea nyumba, ni fashi kanipalo na mutayarishia, ni fashi kanipalo na mutandikia. Kama nakuya naweza kulala, kama nakuya naweza kuikala. Mungu kuna kuuliza. Unamujengea nyumba ndani ya kampani, unamujengea nyumba katikati ya makuta, unamujengea nyumba kupenda kwa makuta, unamujengea nyumba ndani ya gari, unamujengea nyumba ndani ya biakuria, unamujengea nyumba ndani ya bia dunia. Anasema vizuri ya kusema and the world is passing, dunia ikunapita. Just imagine dunia kama inapita, kinini kile kitabakia ndani ya dunia? Na anaendelea kusema, asema meule kunafanya mapenzi yake hawezi kupita, hawezi kupotea. Magonjwa haiwezi kumfuata, magonjwa haiwezi kumona. Hata anatembea katikati ya magonjwa, hata anatembea katikati ya bantu beku na magonjwa, bantu beku na maproblemu. Akusema itamona juu yeye kundani ya Yesu, kundani ya damu ya Yesu. Abiwezi kumona bia dunia, because wewe una wa dunia. Ukikuwa wa dunia, bia dunia bitakona. Me ukikuya wa Yesu, ukikuya wa Mungu, we dunia haiwezi kukuona. God bless you. And the world is passing away, and the last of it, but he who does the will of God. Meule kunafanya mapenzi ya Mungu abides forever, hawezi kupita. Shimama ndani ya Mungu. Kumbuka kule Mungu anakutosha. Kumbuka ile vita Mungu alikukombania. Malingine wakati ulikuya mtoto, wakati ulikuya uyazaliwa, wakati ukazaliwa wakakwambia sengine kwa mama yako, kwa baba yako, kwa vita hilo ulipichia, hata mama yako alikata tamaa, hata baba yako alikata tamaa juu yako, kwa lakini unalipata leo kumshima. Unyambia ni kinini kila naweza kushindwa? Atashindwa kama umpresente, atashindwa kama umwambie ingia kati ya hii vita, ingia kati ya hii problem. Me kama unamkabidhi yeye, anasema hilo naweza kukombana, uikombane. Me ile unashindwa, umwachie yeye Mungu akukombanie, akupatie victoire. Barikiwa sana. Tukupaka wakati ya Mungu. Tuku wakati ya Mungu. Najua Mungu pa kusema kuchunge paka na leo, pa kusema kuweke pale ufuate sauti yake. Anajua ina maana, anayua gisa ataenda kushindia. Mungu hawezi kuachilia pana. Kula na kutoa ni mbali, anakukombania mavita ya mingi, anakuponesha kwenye magonjwa ya mingi ila anakuponesha. Kuna bintu bya mingi bila anakuponesha. Hakuna vita ile anashindwa. Ashindwe kintu hata kimoya. Eku upande wako, ataenda kukukombania, ataenda kukushindia tena. Hawezi kukusabwa. Malengine ni wenjo na musabwa, malengine ni wenjo na mutupia mkongo, because bia dunia binakuya butamu. Sengine kutembesha kwa gari kunakuya butamu, sengine kazi inakuya butamu. Acha nikwambie ndugu yangu mpendwa, Mungu hawezi kukusabwa. Ni wewe njoo na musabwa. Mungu hawezi kutupia mkongo, ni wewe njoo na mtupia mkongo. Mungu hawezi kukusabwa. Anasema atakuya upande wako paka na mwisho ya maisha yako. Acha tusome kwenye kitabu kia Matthew, kitabu kia Mathieu. Tushikie tena gisa anasema. Kama gisa sasa kutuambia kichwa chetu kinasema where do you build the house of God? Ni wapi pale unajenga nyumba ya Mungu? Tutasumbulia ndani ya kitabu, tutasumbulia kwenye kitabu kia Isaiah. Naona pale njoo pale tutamalizia. Kama gisa tunasoma ndani ya kitabu kia John, kinatuambia kama dunia iko napita,
na kyote kile kiko ndani ya dunia kiko napita, na kinasema kintu moya, me ule anafanya mapenzi yake hawezi kupita, atabakia milele. So kama wewe ni wa dunia, kama wewe unafanya mapenzi ya dunia, kama wewe unafurahisha dunia, nakwambia dunia iko napita na wewe utapita. Kwa lakini kama wewe ni wa Mungu na unafanya mapenzi yake Mungu, hawezi kupita. Hata kuna kuya magonjwa, kuna kuya maproblem, kuna kuya mampepo ya je, ikunatosha byote, wewe utabakia, because wewe sio wa dunia, wewe ni wa Mungu. Anasema byote vitapita, me sauti yake itapita. Ukibakia ndani ya sauti yake, bushiku na mjua, hata katikati ya maproblem, ukupaka ndani ya sauti yake, hauwezi kupita. Byote vitapita, magonjwa itakuya, hata inakuya na nguvu ya je, itapita. Wewe utabakia unashimama, because wewe haustahili magonjwa, wewe ni wa Mungu. Some kwenye kitabu kia Matthew 16, tusome pa 24. Tushikie 24 gisi nasema. Matthew 16:24. Matthew says, tunaenda kusoma 24. Naenda kusoma katika jina la Yesu Kristo, kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Asema, for whoever wants to save his own life will lose it. Asema wowote ule anapenda kusove maisha yake ye mwenyewe ataipoteza. Nakwambia utapata ukweli ndani ya sauti ya Mungu. Ndani ya dunia huwezi kupata ukweli. Dunia itakupoteza. Dunia muna bya mingi vya kushikia. Dunia muna bya mingi vya kuona. Ukipenda kuishi milele, utapata ndani ya sauti ya Mungu. Ukweli huku ndani ya sauti ya Mungu. Ukweli hauna ndani ya dunia. Ukweli huku ndani ya sauti ya Mungu. Njoo muku ukweli. Biblia inatuambia ukweli. Biblia ya sauti ya Mungu inakuambia ukweli. Inasema wowote ule anapenda kusove maisha yake ye mwenyewe ataipoteza. So if you want to solve your life by yourself, you will lose it. Ukipenda kusove maisha yako, kujiproteje we mwenyewe, utajipoteza. Oh my God. Sijue kama uko unanifuata. Kama unanifuata pale wiko, unaweza kupepea, unaweza kusema jina la Mungu libarikiwe. Pale tu wiko. Ukuye unaikala, ukuye unashimama, ukuye huku unatembesha gari, ukuye unalala, unaweza kusema amen, jina la Mungu libarikiwe, because inasema ukweli. Ukipenda kusove maisha yako, we mwenyewe utaipoteza. Asema, if anyone want to come with me. Huyu ni Yesu. Anasema mewowote ule anapenda kuya na mie, asema he must forget self, carry his cross and follow me. Anasema wowote anapenda kusove maisha yake ye mwenyewe ataipoteza. Asema kama kuna mtu anapenda kunifuata, unapenda kumfuata Yesu, lazima ujisabwe na ubebe msalaba wako ile umfuate. Ukikala fashi moya, unasema because niko muombaji wa Mungu, niko mtumishi wa Mungu, niko mtoto wa Mungu, na we ni msomaji wa masomo. Wakati yawe kubeba makaye unasoma na unamwomba Mungu unisaidie akili, kama gisi Solomo aliomba Mungu unisaidie akili. Na wewe ukaikala tu, ukasema no, mimi niko muombaji naombaka Mungu atanisaidia.
Niko muombaji, Mungu atanisaidia, kazi itakuya. Niko muombaji, Mungu atanisaidia. Yes, Mungu atakusaidia. Bibi sauti ya Mungu inasema wowote ule anapenda kumfuata lazima ajisabwe na abebe msalaba wake, amfuate yeye Yesu. Sio kufuata mwenye damu, umfuate yeye Yesu. Lazima umkabidhi maisha yako, lazima ujitoe kwake, lazima umsafute. Ukimsafuta, hata Biblia inasema konkola batakufungulia, safuta utapata, lomba utapewa. Njoo gisi kitabu kia Mefi kinasema. Wakati unasafuta atakusaidia, unapata. Wakati unakonkola atakusaidia, batafungula mulango. Wakati unalomba atakusaidia, utapata kile kitu. Kama unekala fashi moya because wewe ni muombaji, hauwezi ukipata kile kitu. Lazima unaacha bile ukunafanya, unabeba msalaba wako na unamfuata yeye. Njoo atakuokoa, njoo atakusaidia. Na kumfuata ni Yesu Kristo, mtoto wa kwanza kwenye bizazi vyote. Unaweza kuwa na mtoto unasema this one is my firstborn, na mtoto wa kwanza ni Yesu Kristo. Jesus Christ is the firstborn kwenye makabila yote, kwenye generation yote, kwenye dunia mzima. The firstborn is Jesus Christ, son of the living God. Ukipenda kumfuata Yesu, lazima ujisabwe na lazima ubebe msalaba wako, umfuate yeye. Lazima umsafute, hata katikati ya magonjwa, katikati ya maproblemu, katikati ya mateso, katikati ya kulia, yeye anaitwa Mungu, anabakia Mungu. Umsafute, atakuonekania. Anasema umwita, atakujibu. Oh Jesus, thank you Jesus Christ. Father, we thank you. We thank you Jesus Christ. It's a time for us to worship you. Ni wakati ya kuabudu Mungu. Tunakushukuru Baba kwa sauti yako, kwa maana wewe ni Mungu unaweza yote. Acha tuende tusome kwenye kitabu kietu kia mwisho, kitabu kia Isaiah. Njoo kile tukunaenda kusoma, njoo kile tutamalizia nacho. Unifuate vizuri kwa hii kitabu, na pana kusabwa kichwa kietu kinasema ni wapi pale unamjengea nyumba Bwana? Ni wapi pale unamjengea nyumba Mungu? Asema where do you build the house of God? Unamjengea nyumba fashi kani? Ni wapi pale unamjengea mahali kani? Pale unamjengea nyumba. Njoo kichwa kietu gisi kinasema. Hii sauti inakuya kwangu, inakuya kwako. Fashi yote ile wiko, unamjengea nyumba wapi? Pale kama nakuya atapumuzika. Tukunaenda kusoma ni ndani ya kitabu kia Isaiah. Kitabu kia Isaiah ndio kile tukunaenda kusoma, ndio tutamalizia hii programu tena ya leo. Ninajua kichwa kietu ndio kia maana sana, hata hivi vyote ufuate kwa, lakini kile kichwa ndio kitakusaidia sana, because kitanzo kuuliza fashi yote utaenda ya kusema mimi namjengea Mungu wangu nyumba wapi? Pale mimi namjengea nyumba ni wapi? Ni fashi kani? Pale kama anakuya naweza kuingia, naweza kupata fashi, naweza kupumzikia. Ni wapi pale unamjengea nyumba? Njoo kichwa kietu. Tasoma ndani ya kitabu cha Isaiah 66 mstari wake wa kwanza na paka mstari wa 3, kama Mungu anasaidia mstari wa 3. Njoo pale tutamalizia programu tena ya leo, tutaikabidhi ndani ya mikono ya Mungu na kwenda kumshukuru Mungu
kwa hii muda anatupachia ndani ya kitabu cha Isaya. Kama unapata hapo unaweza kusema amen. Kama unapata unaweza kusoma hata wewe ndani ya roho yako, wala tuende tusome pamoja, na Mungu atakubariki sana kwa kufuata sauti yake. Mie siwezi kubariki, mie ni mtu tu ule anatumikisha kama mtumishi wake, kama mtu wa kazi. Lakini kwa sauti yake Mungu ataenda kubariki kwa gisi unapenda kushikia sauti yake. Mungu hawezi kuachilia pana. Mungu hawezi kuachilia magonjwa ikubeba pana, because wewe ni mtu unapenda kushikia sauti yake. Ni lazima akuchunge hata na kesho ushikie tena. Ni lazima akuchunge hata na ile mwaka inakuya ushikie tena. Ni lazima akuchunge hata na jume na kwa ushikie tena. Ni lazima akuchunge hata na samedi na kwa ushikie tena. Ni lazima akuchunge hata na siku nyingine kuna kuya ushikie sauti yake, because wewe unapenda sauti yake. Mungu hawezi kuachilia pana. Mungu atakuya na wewe leo hata kesho hata na mashiku inakuwa kumbele. Mungu hawezi kuachilia eku upande wako. Kitabu cha Isaiah 66 mstari wake wa kwanza mpaka na watatu malengine. Hii kitabu naenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Hii kitabu kinasema The Lord says, Mungu anasema. The Lord says, Mungu anasema. Na Mungu aseme na micha pana, anasema na wewe. Anasema na wewe huku unanifuata. Anasema na wewe huku unafuata sauti yake. Mungu anasema na wewe. The Lord said, Mungu anasema na wewe. Wewe huku unanifuata hapa sasa. Wewe huku unafuata sauti yake hapa sasa. Njoo wewe, Mungu anasema. Anasema nini? Njoo tunapasha tushikie ile anasema. Njoo kwa maana napenda unipachie shikio, ushikie sauti ya Mungu. Mungu anasema na wewe nini? Mungu anasema na wewe nini? Asema the Lord says. Mungu anasema, heaven is my throne and the earth is my footstool. Oh my God. Oh Jesus Christ, Father, we thank you for this way. Mungu anasema, na anasema kama heaven ni mbingu. Anasema mbingu ndio kule kuna kichi cha utukufu yake. Na anasema hapa, oh my God. Oh, God bless you. God bless you. Barikiwa sana. Na anasema earth ni dunia pale wiko. Na alisema vizuri, asema the world is passing away. The world is passing away. And the world is passing away. Ndio vile anasema na dunia iko napita. Sasa hapa anasema, hapa sasa nakwambia, anasema mbingu, dunia, heaven, kule mbingu njo kuna fashi, kuna kichi yake cha utukufu kile anaikala, kinawaka moto bushiku na jua, na yeye mwenyewe ni moto. Na anasema hapa dunia pale we na mimi tuiko, pale unakanyanga na mikulu yako, anasema ni fashi ya mikulu yake kukanyanga. Ni fashi ya mikulu yake kukanyanga. Pale we na mie tunakanyanga, tunatembea, njoo mikulu yake na kanyanga. Seke yeye kuyulu, shie tu kuchini. Hapa yulu yake hapana kintu kingine na akita kuyakako. Yeye eku yulu ya bintu byote biku chini yake. Kule yulu njo kuna kichi cha utukufu yake. Na hapa chini sasa njo pale mikulu yake na kanyanga. Sasa unyambie, kitu kile kiku chini ya mikulu yake kinaweza kupata nguvu ya kutoka wapi? Magonjwa inaweza kupata nguvu ya kutoka wapi? Maproblemu inaweza kupata nguvu ya kutoka wapi?
inaweza kufuchamia wapi? Inaweza kuingilia wapi? Tundu kani inaweza kupata? Yeye anaona kila kitu kyote. Na wewe kama unaicho huku mtoto yake, unashimama ndani ya sauti yake bushiku, unajua kinini kinaweza kuya kikuguse, kinini kinaweza kuya kikuatushe. Mungu anasema na mie, anasema na wewe, anasema the Lord says heaven is my throne and the earth is my footstool. Hapa dunia ni fashi ya mikulu yake na kanyanga. Anaendelea vizuri, anasema what kind of house then could you build for me? Anasema what kind, ni nyumba ya modeli kani ile utamujengea? Ni kichwa kiatu kinatuambia ni fashi kani pale unamujengea Mungu nyumba. Where do you build the house of God? Where do you build the temple of God? Ni wapi? Pale unamujengea Mungu nyumba. Ni fashi kani pale unamujengea nyumba. Dunia iko napita, unamujengea nyumba wapi? Oh Yesu. Mungu anauliza mie, anauliza na wewe pale unekala, anauliza na wewe huku nakulia, na wewe huku natembea, na wewe chingani na pumuzika. Njoo ule anauliza, anasema ni fashi kani, ni nyumba ya modeli kani ile utamujengea? Unamujengea hayo fashi kani? Unamujengea nyumba ndani ya kampani? Kupenda kwa kampani njoo kule unamujengea nyumba. Kupenda kwa pesa njoo kule unamujengea nyumba. Asema what kind of house then could you build for me? Hii question inakuya kwangu, inakuya kwako. Kwa wewe uko unasikia sauti ya Mungu, kwa wewe kunafuata sauti ya Mungu. Biblia inasema utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Ukishindwa kujua ukweli unakuya mtumwa wa dhambi. So lazima unajua ukweli siku yote. Ukweli ukupange huru. Ukweli upange maisha yako ikwe huru. Ukishindwa kujua ukweli unakuya mtumwa wa dunia. Ndio kwa maana maisha yanakuya nguvu, maproblemu yaishe, makrizi yaishe, mashida yaishe. Why? Because unashindwa kujua ukweli. Anakuuliza leo sasa, wewe kunafuata sauti yake, ni fashi kani pale unamujengea nyumba, na ni nyumba ya modeli kani unamujengea? Oh Jesus, Father, I thank you. Oh Jesus Christ. Tunaendelea. Asema what kind of place for me to live in? Ilikuwa ni nyumba na kuuliza ya mara kwanza. Anakuonesha vizuri. Anasema mbingu ndio kule kuna kichi kia utukufu yake, na hapa chini mikulu yake na kanyanga. Asema ni fashi ya mikulu yake kukanyanga, ni fashi ya yeye kutembelea na mikulu yake. Hakuna magonjwa iko na uwezo, hakuna maproblemu iko na uwezo, because ni mikulu yake na kanyanga. Anakuuliza, anasema ni nyumba ya modeli kani unamujengea? Na anasema ile nyumba ikufashkan. Asema what kind of place for me to live? Anakuuliza ni fashikani ya yeye Mungu wako kuishi. Kumbuka sauti ya Mungu inasema your body is the temple of God. Mwili yako ni temple ya Mungu. Na kama anasema nyumba is talking about your body.
Because wakati Yesu alishimama, ashikukuwe na boka, aliambia bale balianza kumfuata bamue bamwalabishe, alisema mnaweza kualabisha hii tempo. Inabeba mashiku mingi kuijenga. Meye Yesu mtoto wa kwanza wa Mungu alibambia kama mie nitaijenga kwa mashiku 3, na ile mashiku 3 alianza kusema juu ya kuteswa kwake, na atakufa siku ya 3 atalamuka Yesu. Na gisi alisema njo gisi siku ya 3 Yesu alifufuka. Bulongo bulimutapika, bulongo bunakuriaka, bulongo bunamenzaka, maproblemu inabambaka bantu, magonjwa inabambaka bantu. Sasa na wewe pale inapasha kupanga kuwa ni touchable. Gisi maproblemu ilimutapika Yesu, na wewe maproblemu ikutapike, na wewe magonjwa ikutapike, na wewe yote maproblemu ikutapike kwa jina la Yesu. Bulongo bunakuriaka, bunasema yes, me bulongo bulisema no. Hii mina kuya ni moto, hii mina benza ni moto. Bulongo bukakatala, bukatapika siku ya 3, bukamutapika Yesu. Njo kwa maana na wewe napenda bukutapike, problemu ikutapike, magonjwa ikutapike, itoke ndani yako, mashida yote kunapitia itoke kwa jina la Yesu, ikuache in Jesus mighty name. Asema, what kind of place for me to live? Anasema ni fwashi kani ile anaweza kuishi. Ya kwanza anasema nyumba kani ile unamujengea. My God is asking you, ni nyumba kani unamujengea? Na kauliza ikufwashi kani pale unamujengea hii nyumba, ikufwashi kani? Na nakwambia vizuri, mwili yako ni tempo ya Mungu. Your body is the temple of God. Bushe mwili yako gisi unaichunga, gisi unailinda kama tempo ya Mungu au ni tempo ya dunia? Gisi unaichunga mwili yako, gisi unaivarika mangua, gisi unaipenta, gisi unaichunga ile mwili. Na nasema your body is the temple of God. Mwili yako ni temple yake. Gisi unatembea, gisi unasema, gisi unaishi, gisi unaivarika mangua, au gisi unaichunga. Unaichunga kama ni temple yake? Unaichunga kama ni fasi yake ya yeye kuishi? Unaichunga kama ni nyumba ya yeye Mungu kuya kupumuzikiamo? Ni fwashi kani pale unamujengea nyumba, njo kichwa kietu, njo theme yetu. Which place, where do you build the house of God? Where do you build the temple of God? Na nakuuliza, which place, what kind of place for me to live in? Ni fwashi kani pala taishi. Anakuambia vizuri, mwili yako ni temple yake. Your body is the temple of God. Bushe mwili yako unaivarika je? Inaonekana je? Unaitengeneza je? Ya kusema unaipanga kama nyumba yake, kama fwashi yake ya yeye Mungu kuya kupumuzikia, wala hapana? Hii question inakuya kwako. Be careful family. Anatuambia kama and the world is passing. And the world is passing. Na kile kiote kiku ndani ya dunia kiku napita. Ukikuya wa dunia, kama leo dunia kunapita, utashimama wapi? Na anasema tena, me ule kunafanya mapenzi yangu, but he who does my will hawezi kupita, abide forever. Me ule kunafanya mapenzi yangu, ule anashimama ndani ya sauti yake, anasema hawezi kupita. Hata kama kunakuya bintu vya kuleta boka je, hata kama dunia mjime na waka moto, unaona moto kunakuya, me kama unashimama ndani yake, ile moto itapita, itakuacha wewe mjima, because wewe sio wa dunia, wewe ni wa Mungu. And the world is passing,
but he who does the will of God abide forever. Me ule kunafanya mapenzi yake Mungu anabakia milele, hawezi kupita. Ndugu yangu, hii sauti inakuya kwako. Fuashi yote ile unanifuata. Hii ni sauti ya Mungu. Najua Mungu anakupenda sana. Mungu anakukombania vita ya mingi. Peke yako kama ukuwezi. Anakutoa kwenye magonjwa. Anakutoa kwenye ajali. Ulikuwa majari ya nguvu. Ulikuwa mbintu bya nguvu. Bantu balianza kuona banasema no, it is finished, kunaisha. Kwa lakini Mungu alisema no, it is not finished, hayamalizika. Because ye Mungu ndio anakuwa na sauti ya mwisho kwenye maisha yako. Hii sauti inakuya kwako. Inakuuliza question, Mungu anatuliza mimi na wewe. Anasema nyumba yake unamjengea wapi? Na fuashi ile unajenga nyumba yake kupumuzikia ni wapi? What kind of place? Anakuuliza ni fuashi kani, what kind of place for me to live, ya yeye kuishi ni wapi? Your body is the temple of God. Uichunge mzuri nyumba ya Bwana, uilinde vizuri. Angalia kutembea kwako, angalia kusema kwako, angalia kuonekana kwako, angalia vitendo vyako, angalia sauti kunatoka ikunatoka ndani, because your body is the temple of God. Na ile sauti kunatoka ndani ya nyumba ya tempo ya Mungu. Angalia ile sauti ikunatoka ni ya kujenga wala ni ya kupomona. Ile sauti kunatoka ni ya kuleta salama wala ni ya kulumiza malo, wala ni ya kuleta machozi wala ni ya kuleta huzuni. Ikunatoka ndani ya tempo ya Mungu. Your body is the temple of God. Mwili yako ni temple ya Mungu. Angalia sauti kunatoka ndani. Angalia gisu kunavala. Angalia gisu kunatembea. Angalia pafuashi palo kunatembea. Because your body is the temple of God. Ukipatikana mafuashi haistahili, inamaanisha kama ile nyumba yake unayeka mapafuashi pala pastahili. Na kama nakuya kukapable ya kuingia mule nyumba kuishi pale pa mafuashi haistahili wala pana. Your body is the temple of God. Angalia gisu kunalinda temple ya Mungu. Mwili yako ni temple yake. Angalia sauti kunatoka ndani ya temple ya Mungu. Ikunajenga wale kunapomona. Ikunaleta salama wale kunaleta huzuni. And the world is passing away. Na kila kitu kyote kiko ndani ya dunia kiko napita. Anasema vizuri, but he who does the will of God abide forever. Hapa anatuliza vizuri. Anakwambia kama mbingu kule heaven ndio kuna kichi cha utukufu yake. Na anasema kama hapa dunia ni fuashi ya mikulu ya kanyanga. Na anakuuliza ni nyumba kani ile unamjengea. Na fuashi kani, what kind of place for me to live, juu ya yeye aishi ni wapi? Tunaendelea kidogo. Tunaendelea tu. Ile ilikuwa ni 1. Na tu inasema I myself, ye mwenyewe. Anasema I myself, ye mwenyewe. Ashitai na mtu mwingine. Anasema I myself created you, created the all universal. Anasema I myself created the all universal. I am praised with those who are humble and repent, who fear me and obey me. God bless you. Acha nifanye underline. Oh, God bless you. Anasema vizuri ndani ya hii kitabu kia Isaiah 66 mstari wa 2. Anasema I myself created the all universal. Yeye ndio aliumba dunia mzima. Na kwa gisi aliumba dunia alifurahia kwa maana aliumba.
So kama Mungu alikuumba hana bumbafu, hapana. Kama Mungu anakuchunga mpaka na leo, anajua kila na kuchungia. Anasema mwili yako ni tempo yake, lazima unaichunga tempo yake vizuri. Angalia sauti kunatoka ndani ya tempo ya Mungu. Hii kuna jenga wala hii kuna pomona. Anakuuliza bintu tatu, anakuuliza bintu biwi, unamjengea nyumba yake wapi? Na ile nyumba ikufashika. Anakuonyesha kama ni yeye aliumba dunia mzima. Unaijua na kukumbusha tena, ni yeye aliumba dunia mzima kwa uwezo yake, kwa nguvu yake, kwa mapenzi yake, kwa upendo wake. Ndio kwa maana aliumba dunia mzima. Na anasema kuna tukuziwa wala kuna shikia mzuri kwa bantu bale beku ambo. Oh my God. Kile ni kitu cha kwanza. Ambo ni muntu anajishusha. Muntu wa kujishusha anaonekana kama ni bumbafu. Anaonekana kama hana na kila anajua. Njoo muntu ule Mungu anapenda. Njoo muntu ule Mungu anabalula. Because anasema ukijipandisha we mwenyewe atakushusha. Na kama unajishusha yeye atakupandisha. Na kama anakupandisha hakuna hata mtu moya anaweza kukushusha. Because ni yeye Mungu mwenye uwezo, mwenye nguvu mingi, ule anakupandisha. Ukijipandisha we mwenyewe atakushusha. Ukijishusha atakupandisha. Na hakuna hata mtu moya anaweza kukushusha kama yeye Mungu anakupandisha. Anapenda mtu humble. So be humble my sister. Be humble my brother. Be humble my auntie. Be humble my uncle. Be humble my young brother, my young sisters. Be humble mtumishi wa Mungu. Anapenda mtu ule humble. Bantu bale beku humble, bale banajishusha. Bale banaonekana kama hakuna kile banajua. Njoo bale anapenda. Underline kile kia kwanza. Na anasema kwa bale bantu beku nafanya repent. Repent ni bantu bakutubu. Kama unakosea mwenzako, unafanyishia mwenzako vibaya, hata mwenye damu nani, mama yako nani, bwana yako, bibi yako nani, unamkosea. Anasema kwa bale bantu beku nafanya repent, ndio bale anapenda. Kuya muntu wa kuomba msamaha, kuya muntu wa kutubu nzambi yako, kutubu bibaya bitoke ndani ya tempo ya Mungu. Because mwili yako ni tempo yake. Hawezi kuacha bibaya binekala ndani ya tempo yake. Kama nakuya tengilia wapi? Kama nakuya atapumuzikia wapi? Ndani ya tempo yake munayala mashimbango, munayala chuki, munayala kuua, munayala matribalism, munayala segregation. Biku ndani ya mwili yake, biku ndani ya tempo yake. Sasa nyumba yake unaichunga je? Unaijenga wapi? Unaichunga je mwili yake? Tempo yake unaichunga je? Your body is the temple of God. Sauti kunatoka ndani ya kinywa yako. We mama, we baba, ikuna jenga wala ikuna vunja. Ikuna pandisha muntu juu, ikuna mutia nguvu wala ikuna maliza nguvu. Sauti kunatoka ndani ya tempo yako. Your body is the temple of God. Asa sauti kunatoka ndani ya tempo ya Mungu. Ikuna jenga wala ikuna pomona. Mungu anapenda bantu bakujishusha, humble. Bantu bakujishusha, bantu bakufanya lipendi, bakuomba msamaha, unatubu nzambi zako. Njo bale bantu anapenda. Na tena anapenda bale bantu beku na boka. Bale bantu beku na boka bakumongopa yeye Mungu. Kama unakuwa na boka bakumongopa Mungu, hata muntu wowote unaweza kongopa. Ukikuwa na boka bwa kongopa, because haipasho kuwe na, oh my God, haipasho kuwe na boka bwa kongopa bintu bila bistahili. Ukuwe na boka bwa kongopa kufanya nzambi. Ukuwe na boka bwa kusema kama nafanya hiki Mungu wangu atanyona.
Kama mimi nasema hivi, kama mimi naenda pale, kama mimi natembea pale, iki Mungu wangu atanyona. Hapana kuya na boka bakongopa mencho ya bantu, na bo sio ba Mungu bako. Kuya na boka ya kongopa Mungu mwenye alikumba, mwenye anakuchungia pumuzi, mwenye analinda maisha yako bushiku na jua, mwenye anakuchunga paka na leo. Kuya na boka bakumongopa yeye, bakufanya mapenzi yake. Oh, Jesus Christ. Thank you, Jesus. Father, we thank you. Thank you for your word. We thank you, Jesus Christ. We worship you, King of glory. Tunashukuru kwa sauti yako Baba, ubarikiwe sana. Na ubariki na ule kunafuata sauti yako Baba. Umshindie, acha hii sauti yako Baba ilete matunda ndani yake. Imuprotege, imshindie katika china yako. Hii sauti yako imukokote, imutoshe kwa bintu byote bya dunia bibaya. Hii sauti yako imulete karibu na wewe Baba. Hii sauti yako kunenda kuifuata Baba, ipashe kumubaliki. Acha hii sauti yako ingie ndani yake, ichome byote bibaya bya dunia, ichome byote mipango mibaya ya shetani katika jina yako Yesu Kristo. Utawale kumaisha ya ule mama, kumaisha ya ule baba, kumaisha ya ule dada. Tawala Simba wa Yuda, umushinie Baba, umutoshe kwa byote bya dunia. Oh Jesus, Father, we thank you. We worship you, King of glory. Thank you because you are God. You are the Alpha and Omega, King of glory. Asante. Mungu anapenda mtu wa kujishusha, bantu bakujishusha, bantu bakutubu, bakuomba msamaha. Kama unafanya kibaya, kuya mtu wa kuomba msamaha, huyo asema njoo bale bantu Mungu anapenda. Mungu anapenda bantu bakuwa na boka kumongopa yeye. Nikifanye hiki dunia itafurahi kwa, lakini Mungu wangu hawezi kufurahi. So lazima unafanya kitu Mungu afurahi kwa, lakini hata dunia ifurahi, hakuna problem. Jo Mungu akifurahi na kile unafanya, Mungu njoo kuna ile list kunaweka mapwe, sio bantu wa dunia. So lazima umfurahishe Mungu mwenye alikumba kwa mfano wake, mwenye anakuchunga paka na leo kumjima. Ulipita katikati ya mashida, ulilala njala, ulikulia bintu abistahili kwa, lakini haukukufwe paka na leo unaona. Na leo lazima unamheshimia, lazima unachunga tempo yake vizuri. Mwili yako ni tempo ya Mungu. Unaichunga je tempo ya Mungu? Unaitembesha wapi? Unaiweka wapi? Unailalika wapi tempo ya Mungu? Ni banani banacheza na tempo ya Mungu? Your body is the temple of God. How do you keep the temple of God? Unaichunga je? Unaivarika je? Tempo ya Mungu, fashi ya tempo ya Mungu, siku fashi inaita altar, ni fashi ya heshima, ni fashi huku na problemu unaenda pale, unasema sauti, solution inaonekana. Unaweza kuya unaomba, unaingia mumajeni, unaingia munini, unafunga nini kwa, lakini hakuna kile kinafashika. Leo Mungu anakuambia mwili yako, anakukumbusha ni kitu sa kujua. Mwili yako ni tempo yake. Sasa unaichunga je ile tempo? Ndio kwa maana nauliza, kichwa chetu kinasema where do you build the house of God? Unajenga wapi? Na anasema vizuri, anasema what kind of place for me to live. Ni fashikani pale anaweza kuishi. Na anakuambia vizuri, mwili yako ni tempo yake. Sauti kunatoka ndani ya kanisa ya Mungu, ndani ya nyumba ya Mungu, ikuna jenga wala ikuna pomona, ikuna leta ncheko wala ikuna leta huzuni, ikuna furahisha. Kama mtu eko mproblemu, namwambia sauti natoka ndani ya tempo ya Mungu, ikuna muletea furaha, ikuna mpatia nguvu, wala njoo ikuna mumaliza.
Ni wakati yawe kwanza kujikontrole we mwenyewe. Mwili yako ni tempo ya Mungu. Angalia gisi unaichunga. Angalia kusema kwako. Angalia kuonekana kwako. Angalia kuishi kwako. Angalia mafashu kunatembea. Angalia bantu bale kunaishi nabo. Be kunajenga tempo ya Mungu au be kunairudisha chini. Njo message ya leo ile Mungu analeta. Mungu ananyambia mie, Mungu anakwambia wewe uko unafuata sauti ya Mungu. Ubarikiwe sana katika jina la Yesu Kristo. Fasho tunaweza kuyo tafuata hii sauti. Najua Mungu atakubariki. Mungu anapenda kurudishe munjia. Anapenda kutoshe kwa bintu vya dunia. Na yuwa kunaweza kuya kuna boka, kuna bintu vya mingu unashikia, kuna nini. Na kuambia dawa ni Yesu Kristo njo dawa. Because Mungu peke yake aligusa jina la Yesu. Na akasema wote atakuwa na problemu. Akitambuka na taya jina la Yesu, problemu itaenda, solution itaonekana. So kyote kile unasafuta utakipata ndani ya jina la Yesu. Hakuna fashi nyingine unaweza kupata solution bila kwa Yesu. Hakuna jina nyingine kwenye dunia inapita jina la Yesu Kristo, hakuna. So ni wakati yako, hii wakati Mungu anakupachia uchingali na ishi, unalala, unalamuka, unapumuzika, ni wakati ya kwanza kutengeneza tempo ya Mungu. Ni wakati ya kwanza kuangalia pale unatembea, gisi unaishi journée. Sauti mkitabu kia John inatuambia kama and the world is passing. Na kila kitu kyote ndani ya dunia kiko napita. Sasa wewe unashimama wapi? Ukishimama ndani ya dunia, huyo asema utapita. Anasema ule kunafanya mapenzi yake. Ule anashimama ndani yake na anamtumania yeye bushuku na jua. Hata katikati ya magonjwa, katikati ya problem, unamtumania yeye. Hata kunakuya nini, kunakuya upepo, kunakuya majaribu nini. Asema kuna kyokyote naweza kufanya. Hawezi kupita, sauti yake haiwezi kupita. Byote hivi unaona leo bitapita, sauti ya Mungu haiwezi kupita. Ndio kwa maana Mungu anapenda ushimame ndani ya sauti yake. Hata katikati ya magonjwa umtumanie yeye. Katikati ya problem, katikati ya mashida, ya machozi, ya kulia, ya huzuni nini, wa kutumania ni Mungu. Ndio atamaliza problemu yako. Mtu wa dunia hawezi kumaliza problemu yako. Rafiki wa kweli ni Yesu. Acha Yesu akwe wa kwanza kwenye maisha yako. Akuye wa kwanza ndani ya ndoa yako. Yesu akuye wa kwanza ndani ya bwana yako. Yesu akuwe wa kwanza ndani ya bibi yako. Yesu akuwe wa kwanza ndani ya watoto yako. Yesu akuwe wa kwanza ndani ya kazi yako, ndani ya familia yako. Yesu akuwe wa kwanza. Umwambie Yesu atawale. Atawale ndani ya nyumba yako. Atawale kwa kuishi kwako, kwa kuona kwako, kwa kutembea kwako. Acha Yesu atawale. Yesu atawale ndani ya maisha yako. Yesu atawale ndani ya akili yako. Akupatie mavizio mizuri. Yesu atawale. Umwite Yesu kwa wakati yote. Eko kapable ya kwenda kushindia. Hakuna kila anashindwa. Anakombana vita na vita yashindwa. Njo message yetu ilikuwa leo. Kichwa chetu kinasema where do you build the house of God? Remember your body is the temple of God. Mwili yako ni temple ya Mungu. Unamujengea wapi nyumba yake? Na nifashi kani ya yeye kuishi. Ataishi wapi? Ataikala wapi? Atapumuzikia wapi? Atengia wapi? Ni wakati ya wewe kwanza kutengeneza tempo yake. Sauti inatuambia and the world is passing. Sauti inakuja kwangu, sauti inakuja kwako. Be careful family. Ni wakati sasa ya kubakia paka ndani ya presence ya Mungu. Bushiku mujua, asubuhi magharibi, bakia ndani ya presence ya Mungu. Umuite Mungu yeye capable ya kuichika. Anasema ndani ya kitabu cha Jeremia 33:3, anasema call to me. Anasema umuite yeye Emmanuel. Yeye capable ya kwenda kuichika, yeye capable ya kwenda kuonesha mambo makubwa. Hakuna vita ila sa kushindwa. Njoo kwa maana aliambia watoto wa Israeli, akamwambia Moizi, ubambie kama bashimame, bashitenke, bashiongope, bashifunge mencho, bashilale, baone gisi niko na bapikinia. So kwa gisi Mungu alibapikinia watoto wa Israeli, akabakombania vita, njoo gisi na wewe atakombania. Kama unashimama pana kuya mudestroy. Hapana kubakia mudistraction.
Maproblemu inakuya juu ikutoshe kwa mapenzi ya Mungu. Magonjwa inakuya juu ikuletee boka. Kuna bia mingi bila utashikia, binapenda bikutoshe kwa mapenzi ya Mungu. Njo misio binakuya nayo. Shikia Yesu anasema, shetani anakuya juu ya kuiba, kuua na kualabisha. Bintu tatu, meya anakuwa juu upate uzima, na ule uzima wa milele, uzima wa sho mwisho. Hapana kubakia mu distraction. Hii haina wakati ya kubakia mu distraction. Ni wakati ya kubakia ndani ya presence ya Mungu. Bushiku na mujua, pote pale kunatembea, ukuye huku ndani ya company, Mungu wako umupresente, ajitukuze kwenye maisha yako. Akuye solution, akuye mupanga. Damu ya Yesu ikufinike wewe huku unanifata. Wewe huku unafuata sauti ya Mungu, na kuombea damu ya Yesu ikuwe juu ya nyumba yako, ikuye juu ya kanisa yako, ikuye juu ya watoto yako, ikuye juu ya familia yako, ikuye juu ya bwana yako, ya bibi yako. Nyumba yako ifinikiwe na damu ya Yesu. Kama gisi Mungu aliambia Moise, uwe kondoo na ile damu ya kondoo upakele kumilango yote ya watoto wa Israeli. Katika jina la Yesu, damu ya Yesu ipakaliwe kumulango yako. Damu ya Yesu ipakaliwe kwa maisha yako. Damu ya Yesu ipakaliwe kwa kazi yako, kwa kutembea kwako. Vyote vya dunia bishikone, ikuye bushiku, ikuye mujua. Damu ya Yesu ikuwe juu yako. Damu ya Yesu ikufinike. Magonjwa ishikuone, vya dunia bishikuone, maproblemu ishikuone. Yesu atawale ndani yako. Yesu atawale ndani ya maisha yako. Asante sana. Tunamaliza programu yetu ya leo, na tunashukuru Mungu sana. Najua utaenda kubarikiwa kwa sauti yake. Mungu atakubariki, Mungu atakushindia, Mungu atakukombania. Ni wakati mzuri ile Mungu anatupatia kushikia sauti yake. Mungu anaonyesha kama anatupenda sana na anatujali sana. Na Mungu najua eko upande wako, hawezi kuachilia mama, hawezi kuachilia baba, hawezi kuachilia sangaji muyomba. Mungu eko pamoja na wewe. Anasema gisa alikukombania kesho na leo tena atakukombania. Gisa alikuproteger ile siku ilipita kule unatoka. Gisa nakupigania mangvita, magonjwa nini, anasema hata na sasa ataenda kukombania. Hakuna kile kinaweza kumpita nguvu, hapana. Eko kapable ya kwenda kushindia. Hakuna vita ila atashindwa. Ni wakati tu ya Mungu ya kwenda kumwachia kila kitu kyote. Eko kapable. Our God is able. Nothing is impossible. So ni wakati tu ya kubakia ndani ya presence yake, kuzidi kumuomba, ikuye kukazi nini na yua kutakuwa bia mingi, bile bitapenda kukutosha kwa mapenzi ya Mungu. Kwa lakini nakwambia hapana kongopa. Ushongope kintu chochote, ushimame tu imara, uzidi kumuomba Mungu, atakushindia. Damu ya Yesu najua kama iku juu yako, iku juu ya mwaminifu wote, juu ya mtumishi wote wa Mungu. Damu ya Yesu iku juu yako. Damu ya Yesu yanakupakaliwa kwa milango yako. Damu ya Yesu yanakupakaliwa kumpua yako, kukinywa kwako. Damu ya Yesu iku juu ya kichwa yako. Hakuna kitu kiataki mwa kile kitakona, because huku mwenye kufichwa ndani ya damu ya Yesu. Na asante sana tena kwa hii wakati. Asante sana, tunafika mwisho. Basi acha tumuombe Mungu, tumshukuru tena kwa hii muda alitupatia. Jina lake zidi kubarikiwa tena kupewa sifa. Basi tunaweza kuomba pale wiko, unaweza tu kufunga mencho, tumwambie tu masauti 2-3 na inatosha, na Mungu atazidi kubariki. Baba, tunasema asante mfalme wa amani. Tunasema asante Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo. Tunasema asante Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego. Tunasema asante kwa we Mungu huku yule ya miungu yote. Asante kwa hii wakati ulitupatia Baba. Asante kwa wakati unampatia ule anafuata sauti yako. Acha Mungu uende mubariki. Acha Mungu uende mshindie. Hii sauti yako yende mubariki. Hii sauti yako Baba yende mutoshe kwa bintu vyote vya dunia. Sauti yako yende mufinike. Na mwombea kama damu yako Yesu ikuye juu yake. Kote kula tatembea. Bale bote atenda kulamukia. Pote pala taikala. Moto yako ikuwe na waka juu yake Baba. Kwenda kuchoma, kwenda kualabisha magonjwa yote, maspi yote mibaya ya dunia. Kwa jina yako Yesu Kristo, na tangaza victory yako ndani ya maisha ya watoto yako, ndani ya maisha ya watumishi wako, ndani ya maisha ya viumbe vyako,
natangaza bukubwa bwako, natangaza nguvu yako, natangaza damu yako ibafinike, baprotege bushiku hata na mujua bakwe batakuwa kumakazi wapi. Damu yako Yesu ikuye juu yabo, ni kupitia jina yako Yesu Kristo, kama ni Bwana na mkombozi wa maisha yetu tunaomba na kusema amen. Shalom shalom, ubarikiwe sana pote pale wiko. Ene sauti ya Mungu inakuya kwangu, inakuya kwako, na yua Mungu atazidi kubariki. Mungu asitakuachilia hapana, kwa maana wewe ni Mungu, unazidi kumpenda, unazidi kupenda sauti yake. So Mungu atakuwa upande wako, Mungu atakuchunga uweze kuachilia, because unapenda kushikia sauti yake. Hata na kesho utaiona, hata na mashiku inakuwa kumbele, bile vyote unashikia bitapita kwa, lakini sauti ya Mungu haitapita. Njoo kwa maana ni wewe na mie kubakia ndani ya sauti yake bushiku najua, bila kutoka, bila chochote kutongopesha. Tubakie ndani ya sauti yake. Najua Mungu ataenda kuonekana, Mungu ataenda kukushindia, Mungu ataenda kukombania vita yote. Kila kiote unaona kitapita, yeye Mungu atajitukuza. Asante sana na Mungu akubariki. Thank you.